Government Ministry. Jina langu naitwa Baba Jerry. Naambia maini yetu makwa jita kuhige wa Jerry. Lakini jina kamili naitwa Peter Karanja. No, maletwa kamili jita kwa Peter Karanja. Na kwetu ni Karema Mutiume. Nito ni kori ya Karema Mutiume. Na ninataka kusema ni meokoka na mpenda Yesu. Ndeta kuga ni hana kete ni nyeneta Yesu. Kwa sababu ni mimi ya meoko. Oto nini ni hana kete. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa letwa ni ya Yesu. Nataka kuongea habari ya kubadilika. Yenda kwa liho. Nataka nikubebe. Haya, nitabidi bebe. Nani mwingine anabeba?
kazini kwa namu. Wewe mzito. Aliye anaitwa Aliana. Aliana ni mzuri. Endeni pale. Okay. It was a good mission. You can see now the feeding program going on. Yes, this is awesome. This is wonderful. Charming music. Tigafafa tujugire ni wega. Eka ina modo yone mwega.
gutareria wehoke kuwa kugaie na tithero gayole morongereru ukainyo thato moina merere tomo thathaya na tomo tulerietu owe wiki wagere ili ogosi wothe tole adoke niwe tora mataga amukira tu ogosi oyo wakwa rimoraga zoro hukinyere ireke doge geke kohewe gaie tiga fafa tujugire niwe